Wakati huu unaniambia Kalonzo anatosha. Baada ya Raila kukimya kidogo kwa siasa, huyu Kalonzo anafanya nini kutetea wananchi? Mbona mnataka tupewe tu Kalonzo kiti ya upresident kama zawadi bila yeye kufanya chochote cha kumwezesha kupata hiyo kiti? Mbona sahi Kenya, wakati Wakenya wanapewa fertilizer bandia, Kalonzo amenyamaza? Kwani sahi Kenya hakuna opposition? Kwani sahi Kenya hakuna kitu mbaya inaendelea? Mbona kuna mambo mengi imesemwa kuhusu uongozi wa Waluya. Nafikiria nitaiweka wazi, sasa ieleweke wazi. Miaka yote tangu tuzaliwe, Waluya wenye walikuweko walikuwa wanaweza itwa wajinga. Lakini kufikia saa hii, ukiangalia Waluya wenye wanaongea hapa saa hii, utakubaliana na mimi kuwa wajinga waliisha kwa hiyo region. Number one, tunaona Okanga anatoka wapi? Kakamega. Yeye anasema hajali, si lazima Mluya wa Kakamega asimame kuongoza Kenya ndiye amsupport. Yeye haja yake ni anataka kuona yule Mluya atakayeunganisha Waluya wote, huyo atamsupport. Mimi si wa Bungoma wala mimi si Mbukusu. Okay, mimi ni Mluya. Mimi ni Mluya wa Busia. Niko tayari kusimama nyuma ya Natembea bila kujali kama Natembea ni Mbukusu. Iwapo tu Natembea atasimama kuwa anaunganisha Waluya wote na lengo lake ni kuwa kuongoza Waluya kwa safari ya kuchukua upresident. Ile narudia kusema, wale Waluya wajinga wenye walikuwa wanaambiwa wimbo moja ule ule kuwa shenyu ni shenyu. Shenyu ni shenyu wakati unataka kupata faida kwa Waluya wadogo. Lakini wakati wewe ushapata kiti, hiyo wimbo unasahau. Je, Mudavadi, si ukumbuke kwamba shenyu ni shenyu? Hii wakati sasa uko kwa uongozi, ukumbuke kusaidia wale wadogo ukitumia hiyo wimbo wa shenyu ni shenyu. Mbona sahi shenyu ni shenyu na uko kwa uongozi na Waluya idadi yao kwa serikali haionekani? Shenyu ni shenyu, wetangu la Mudavadi wote ni viongozi. Mbona hii wimbo sahi mmeisahau? Mbona mumengoja tu kukumbuka kuimba hii wimbo wakati mtakapotaka kuitisha mamlaka kwa Waluya? Okay, hiyo nimetoka. Ya pili, Wakenya tu walionywa, wakaambiwa kuwa consequences, wakaambiwa issue ya consequences, choices have consequences. Waliambiwa kuwa haya mnayoambiwa na Ruto ni uongo. Mnapofanya kufanya uchaguzi kutegemea huu uongo wenye Ruto aliwaambia, you will have to suffer. Saa hii mnasema mnataka Wakenya wote waungane watoe Ruto. Mimi nataka kuambia ukweli. Venye tunaenda sasa, tunaenjoy hii kusafa zaidi. Na ninataka kuhakikishia kuwa huyu Ruto mwenye mnasema anataka atolewe, iwapo sasa hatujajipanga vizuri, na nyinyi mlikuwa mshasema kwamba tutapata faida kwa Ruto, bila shaka nataka kuhakikishia kuwa huyu Ruto, upende usipende, ataendelea kuongoza. Na wakati unaniambia, Kalonzo anatosha, wakati huu unaniambia Kalonzo anatosha, baada ya Raila kukimya kidogo kwa siasa, huyu Kalonzo anafanya nini kutetea wananchi? Mbona mnataka tupewe tu Kalonzo kiti ya upresident kama zawadi bila yeye kufanya chochote cha kumwezesha kupata hiyo kiti? Mbona sahi Kenya, wakati Wakenya wanapewa fertilizer bandia, Kalonzo amenyamaza? Kwani sahi Kenya hakuna opposition? Kwani sahi Kenya hakuna kitu mbaya inaendelea? Mbona kumenyamaza? Kama mnataka kiti yoyote ya upresident na unaniambia unataka kutoa Ruto kwa hii kiti, ni lazima uprove kuwa wewe unaweza tetea Wakenya. Na kama huwezi tetea Wakenya, bado Wakenya watarudisha Ruto. Na si tu watarudisha Ruto hii 2027. Nataka ukae ukijua kuwa Ruto strategy yake ya saa hii anapanga kutafuta hii kura ya 2032. Ukiona Ruto alisimama akasema uko mbeleni atataka running mate wake akuwe mama. Na hapo hapo kwa hiyo the same podium akasema running mate wake wa 2027 ni Gashagwa. Ikikueleza nini? 2027 Ruto atakuja na huyo Gashagwa. Lakini 2032 Ruto anapanga kuachana na Gashagwa, kukoroga Gashagwa, alafu akuje kwa hii siasa ya kupigania 2032
na running mate ambaye atakuwa mama. Na huyu mama nikiangalia njia zake sana, naona huyu mama ni mjaluo. Na huyu mama mnaweza guess ni mama gani? Huyu mama nikimwangalia vizuri, naona huyu mama ni Gladys Wanga. Na ukama umebang kwamba hakuna siku mjaluo atapigia Ruto kura, kaa ukikumbuka kuwa wakati Ruto atadamp Mukikuyu, wakati Ruto ataachana na Gashagwa, wakati Ruto wa Kikuyu atakuwa anaita Ruto adui, hiyo wakati wajaluo atakuwa anaita Ruto savior. Na hiyo inakuja 2032. 2032 Ruto anaenda kugeuka wa Kikuyu, wanaenda kumchukia, na hiyo siku Ruto anaenda kuchukua Gladys Wanga kama running mate wake, na wajaluo wote watapigia Ruto kura. Na hiyo mtakuwa hapa Kenya mkiona. Mwisho nikizungumzia hii mwisho. Hii story zote za sijui baba ataachia nani ukingpin ya ujaluoni nini. Number one, ijulikane kuwa as long as baba hayuko kwa ballot, Waluya hawatapiga kura kwa ile. Waluya atatafuta kingpin wao, na huyo kingpin wao wote watapiga kura kwa kapo moja. Na hiyo kapo moja vile kunaenda, naona huyu jamaa Natembea anakuja kuwa kingpin wa Waluya wote kutoka Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, Busia. Juu siasa ya Natembea si siasa ya shenyu ni shenyu ili atajirike. Siasa ya Natembea tunayoiona ni siasa ya Muluya kufaidika. Hatujaona Natembea akisema Waluya wabukusu wafaidike. Wakati wetangu alikuwa anaimba wabukusu wafaidike, Natembea anasema Waluya wote wafaidike. Na hiyo siasa inampea nafasi ya kuwa kingpin ya Waluya. Okay, yule imagine kingpin ya Wajaluo bila kuges, bila kufanya nini, ni Babu Owino. Au wengine wanangoja Raila wapee. Asante.